Mi sitaki kujua, mi nitaki pesa kesho asubuhi. Sasa tutopi hiyo pesa jamani, yeye hata una huruma. Mama, huruma ni estate. Oh. Unataka nikambie Nina? Tulia. Sawa. Utapata pesa yako. No. Sasa, ni ujinga gani unafanya Nesh? Ni ujinga gani? Yaani mimi nakupropozia hadi nakuimbia alafu unaniaibisha mbele ya watu. Mimi nakuaibisha? Eh. Yeah. Wewe ndio unaniaibisha. Nimekuambia mara ngapi sikutaki and we're never going to get married. Nimesikiza. Mimi na wewe. Kuna mimi na wewe. There's no us. Kwani unielewi? And never, never pull such a stunt again. Iko. Sikia tu vile amejam. Ngoja, uli dos na nani? Mimi mbona hii story sielewi? Nani huyu alikuja kafe? Si Greg. Ndio anakudishi. Hebu sikia vile unasema tena ni dishi. Sina kwamba alikuja hapa once na kaenda. Ataka anakukatia siati ni mbaya. Ndiyo. Waenda hivi kwa rumi yako ujifungie. Anti yako seretulia alafu utatoka. Mimi nitakuwa baadaye. Hii ni story gani ya Sheila na Greg? Anamdishi. Nalacha kucheka.